jukumu letu ni kuhakikisha ya kwamba uhalifu aina ya uraibu ya pombe haramu imeisha katika kaunti ya Murang'a. Kwa sababu River Chania ni mrefu kiasi na iko chini sana. Sehemu nyingine hata ukitaka kufika mguu ni ngumu, lakini wahalifu wanapita ndani ya maji. Ingawa niko na chief na askari ambao hupitia ndani ya maji kufikia mahali wako, tumejaribu kushikana na nakada kupata drone. Ili hii drone iko na kamera ya 4K na iko na screen. Hii screen iko na pilot hapa. Anarusha hii ikiwa na hii kamera ambayo you can adjust, you can tilt, you can twist, you can turn. Inaenda 10 kilometers away from the pilot. Ichukue kamera na inaweza kuzoom hata ikakupatia sura ya mtu ama sehemu pombe haramu inapikiwa. Hiyo ndio lengo yetu leo tupate. Jana tulipata wahalifu 5 na tukapata lita kadhaa ya chang'aa wameenda kotini. Mpaka leo wale wameshikiwa Chania kwa mwezi moja ni watu 53 ambao wameenda kotini. Hii tulianza jana tulinasa watu 5 na hii ambao wako ndani. Na tunatarajia tufaulu kunasa wahalifu ambao wanahusika na hii kazi sana katika jimbo letu la kaunti ya Murang'a. Hiyo ndio lengo letu na madhumuni yetu hapa leo. Wala wanaohusika na hii biashara wajue ya kwamba wameharibu manyumba ya watu. Wajue ya kwamba wameharibu maisha ya vijana. Wajue ya kwamba wameharibu maisha ya wazee. Ni jambo la busara waachane nayo. Lakini sisi hatujashindwa kuwafanya wawache. 53 tumesha